This is KTN News. Kabisa, kabisa, kabisa. Napenda hiyo sauti yako kama nylon guitar. Nylon guitar ni nini? Ama ni hizi strings za nylon? Ni guitar ya plastiki. Kuna guitar ya plastiki lakini? Ambao kamba ni mishipi, kitu kama hiyo. Lakini hizi ya plastiki? Hii ni ile kawaida. Hii ni acoustic. Hii ni acoustic. Lakini, sawa sana kupenda kama nylon guitar. Yeah. Wewe najua ni ukisema unampenda kama nylon guitar, sijui kama huyo ataimba na mpenda kama saxophone. Good. Now this is a group that is here today to give us just a whiff of some of the music they play, and it's Loro, P.Day,
and Alkenia. Yo. So are you a group that plays together, or you just come together? You're just different individuals that can play your individual songs then just come together? Actually, yes, we are individual. Mm-hmm. Ambao tunaweza kuja pamoja na tukafanya kitu kwa pamoja. Vitu ambavyo vinawaona jam. Yes. Kama ka jam session. Yeah, yeah, yeah. Kwa sababu okay. Sisi artist tofauti. Mm-hmm. Yeye ni artist, mm-hmm. Mimi ni artist, huyu pia ni artist. Okay. Lakini tumeona kwamba tukiwa pamoja namna hii tunaweza tukaleta wasanii wote mahali tunatoka kwa pamoja na tukawajoin. Kwa sababu najua wasanii wa hawako pamoja. Mm-hmm. Na hiyo ni nia yetu kwamba tuwalete wote pamoja, mm-hmm. Tufanye kazi pamoja. Okay. Ndio unaona tunafanya kitu kama okay. I compose my songs. Alafu pia na nyimbo zake, pia na nyimbo zake, lakini we come together, we do a performance tukiwa pamoja. Okay, Loro, kwa nini musicians, normally, it's very difficult kupata musicians ambao wanakaa pamoja. Especially wakiwa mtu ana talent yake kwa peke yake, kila mtu anataka kwenda kibinafsi. Nowadays, to maintain a group together is so difficult. Unaona kwamba watu wengi sana kukaa pamoja inakuwa ngumu sana, sio kama zamani vile unakuta typical jazz, mm. Wanakuwa na kama 18 people, unaona. Sasa watu wana compose, mtu anaingia tu peke yake kwa studio anajitungia vitu zake anatoka na tena ana punch tu, mtu mmoja tu peke yake anaweza kuingia kwa studio akatunga kitu na ka hit, ukaona kesho yake mambo yanakuwa mazuri. Lakini it is yani sio vizuri sana, unajua music is a passion ile ambayo mimi huaga na feel sio sana upande wa sema pesa, lakini tukikaa pamoja namna hii tukitunga kitu yetu namna hii, mm. Na feel vizuri sana kuliko peke yako. Okay. Na una peke yako si na, na nitakuja kwa zile nyimbo ambazo maybe mmetunga wenyewe, na pia nataka niwapatie challenge, changamoto. Sijui kama challenge changamoto is the same thing for this guy. Yeah. Lofty Matambo usinikosoe kwa sasa, tuta sort out pale juu, lakini the challenge I'd like to give you is tutatunga wimbo pia hapa ya Morning Express. Yeah. Lakini nitakuja mwishoni. Alkenia, nikuulize kulingana na vile mnaona mkiendelea, do you intend to maybe stay as a group together and have albums that you've released together, or is it just for a mission kuleta wasanii pamoja, ama kuna nyimbo ambazo mnatunga zile mnaweza mkarelease kwa Santuri? Ukweli ni kwamba tunachokifanya kila mmoja anakuwa msanii kivyake. Hmm. Lakini inakuwa vizuri sana na ina sound poa sana kama tunakuja pamoja tunatunga wimbo mmoja. Tunaleta vicho pamoja, tunatunga kitu kimoja, mm-hmm. Ambacho hicho tunakisukuma kama kwa pamoja, mm-hmm. Lakini kila mmoja anafanya vitu vyake tofauti kivyake. Kitu muhimu ambacho tunakifanya zaidi kwa pamoja ni kwamba tunatunga tofauti, kila mmoja anafanya muziki wake, lakini tunapo perform, mm-hmm. We perform together as a band. Okay. Yep. Okay. Na tuangazie sasa the genre of music ambaye nyinyi mna the specialize. Mmesema ni Afropop. What's Afropop? Actually nafikiri ni fusion ya genre tofauti za muziki. Mm-hmm. Kwa mfano nyimbo ya kwanza Nylon Guitar, it's a fusion, eh? Kuna beat ya pop, kuna some R&B ndani yake. Mm. So tukichanganya muziki tunapata kitu ya pamoja, mm. Ambayo ndio hii tunafanya sasa hii. Okay. So si kwa sababu kuna mtindo kama bango, mm. Kuna mtindo kama tuseme twisty. Yani ile ni mitindo ambayo ipo hivyo hivyo na haiwezi kuchange. Mm. But kama unataka kuchanganya beat hii na hii ulete kitu kimoja, that's when you get Afro fusion. Okay. Yeah. Okay, Loro. Yes. Hii instrument yako unajua ni moja ambaye ni ya sio ya kawaida kwa watu wengi. Sio watu wengi wanaweza get their prowess on this. We've seen guitar, but ilikuchukua muda mgani kujifunza saxophone? Na mbona saxophone? Okay. Saxophone nilipenda tangu niko kijana sana, lakini nikakosa mtu wa kunifundisha. Mm. Nilikuwa nikisikia vitu vikilia kwa typical jazz na wasanii wengine, lakini kule kuipata sasa ikawa shida. Lakini nilipokwenda Mombasa wakati mwingine nilipokuwa nimemaliza shule, nikapata mzee mwingine anaitwa National Mganga, ndiye alinifundisha. Akakugangua. Akanigangua. Na saxophone. Ya saxophone. Okay. Na imechukua muda mgani sasa kujifunza ndio ufike mahali ambapo unacheza vile unacheza kwa ustadi kabisa? Kusema kweli, kwa sababu nilikuwa na interest, hili nchukua tu mwezi mmoja kupiga Malaika na nyimbo zile za slow. Kwanza nilianza kupiga zile nyimbo standard, eh? Mm. Kama nampenda bana wangu, nampenda bana.
Bwana nampenda Bwana wangu nampenda. Sasa zile slow slow ndo utaanza nazo, halafu zile difficult kama take 5 nini na nini itakuja baadaye, lakini utaanza kucheza zile za pole pole. Hebu kwanza tuangushie malaika tusikie, ili tusikie vile ulijifunza. Ehe, hebu tusikie. Twende. Imekosa naona pale Collins Kipchumba cameraman wetu amejitolea kabisa kuimba, sijui kama ni mali hana, labda kuna mtu ambaye angejitolea kumwoa. Mimi naona naona anaimba akijifariji kwa sababu mali hana. Labda tutamweka mikrofoni tumwambie kuja tuimbie, naona kwende pia yeye anaweza join group kwa sababu ni ile kuna talanta, labda unaweza tafuta talanta hapa. Okay, sasa kwa mziki wenu ambaye kawaida mnacheza, ni nyimbo ambazo mmetunga kawaida ama mnachukua zingine, na kama hii malaika sasa ambaye nafikiri ilitungwa na Fadhili Williams kitambo, mnaichukua mnai modify kidogo? Nafikiri sisi tuna kama ni remix inabidi tunapiga nyimbo wenyewe. Kwa mfano tulifanya remix ya jamaa fulani pale Coast ambaye ni msanii mwenzetu, lakini tunapiga vile ilivyo, hatubadilishi. Pengine tu inaweza fanana kwa sababu vitu zinafanywa live huwa zinafanana, but kama ni zetu ni zetu, na kama ni ya mtu vile vile ilivyo. Okay. Yeah. Na sasa kwa vile nyinyi nyote mko wanamuziki kibinafsi, you know, you individuals that are good in music, wakati wa mazoezi mna, how do you overcome, because everybody has their own program. Yeah. Mazoezi mnafanyaje na mnafanya how often? Inakuwa rahisi sana kwa sababu sote tunafanya muziki.
hakuna kitu chengine tunachokifanya. Kwa hiyo muda mwingi tunautumia kufanya mziki. Kwa hiyo kama ni mazoezi, tunapanga, tunajipanga na tunafanya mazoezi. Kwa sababu hakuna chochote ambacho tunafanya mbali na mziki. Kwa hiyo muda mwingi tunautumia kwa mziki. Alafu kuongezea, unaona kama we ni mwanamziki, unajua kuna tofauti ya msanii na mwanamziki. Tofauti ni gani? Tofauti ni msanii ni mtunzi, ni mtu ambaye anaimba tu pengine ama kuandika. Lakini mwanamziki anacheza vyombo vya mziki na kuimba pia. Kwa hivyo mtu anacheza vyombo vya mziki akijua tu progression ni CDG. Then anaweza kufuata. Yes. Inakuwa rahisi. Ndio maana unaona si lazima tufanye mazoezi, tunaweza kuja hapa Loro atauliza tu progression yetu ni gani. So namwambia is G sharp, G minor, pengine na D. Anafuata. Pia anashika anafuata. Huyo sasa ni mwanamuziki. Huyo ni mwanamuziki. Lakini msanii ni yule anaketi chini msanii anajaribu kufanya kitu ambacho kinafanana, kinaiga na kile chenyewe cha ukweli. Na ikija ni performance, akitajiwa kuna live band, una perform na band. Mazee wamepanic sana. Nani msanii? Nani msanii? Kwa sababu hajazoea ile. Hajazoea. Kuna kuimba na track. Lakini sasa nyinyi ni wanamuziki na wasanii pia. Yeah. Kuna vile unaweza combine zote mbili. Yes. Haya basi Loro, ni changamoto gani ambazo unaona wanamuziki Kenya wanapata? Especially ukiangalia tuseme kama instrument kama hii yako. I'm sure bei yake kwa sababu ni kitu ambacho ni chombo ambacho kimetolewa nje. It's imported. Yeah. Bei pia inaenda juu. Bei ni najua. Juzi nili Google chombo hichi kwa kinaitwa Selma, bei yake ni 250,000. Lakini kwa sababu nataka shortcuts, sisi tunanunua tu hizi ambazo zimetoka Asia hapa 50,000, 60. Lakini ukitaka ile professional lazima utagharamia 250,000. Hey, sasa ni shamba mtu atanunua ama ni chombo cha muziki? Sasa hii peke yake unaweza ukajinunulia vyombo vya watu wawili, duo hii peke yake. Lakini sasa hii imetoka Asia hii. Okay. Jatuba. Na sasa ni changamoto gani zingine apart from just you know the price being very high? Ni changamoto gani zingine ambazo unaona katika wanamuziki Kenya ambazo wanazipata? Wanamuziki Kenya wanapata tabu sana. Mimi naweza kusema kwa sababu muziki wenyewe hapa Kenya ni kama mbaye hauheshimiwi. Tunaheshimu muziki ya nje. I don't know why, hata sijajua sababu yake. Lakini huwezi kufanya njaa ikiwa wewe mwanamuziki wa bidii na wakatoto unafanya mazoezi. Of course ukifanya bidii, ile bidii yako ikijionyesha kwa watu, utapata riziki yako. Lakini Pide, kuna Wakenya wengine ambao wanasema the reason why Kenyan music does not sell labda ni quality. Unapata ya kwamba labda hatujafikia kile kiwango ambacho cha kimataifa. Mi nafikiri kuna kitu moja wanasema kila nikiwa kwa interview kama hii kwamba tumekosa ku appreciate our own. Tumekopi sana, tumeiga sana. Kwa mfano nitasema ma 1992 huko mimi nikiwa mdogo, nikiwa primary, nilikuwa tayari najifundisha gita wakati huo kwa sababu nyumbani kuna magita, kuna keyboards na nini. So nilikuwa naimba nyimbo za Kilingala na sikuwa najua maana yake. Wakati huo kulikuwa na Koffi Olomide, Osoko, Okwe, Osoko. So I was singing na sikujua maana. Sasa si unaona kwa sababu tulikuwa tunapenda ile melody na vile jamaa wamejikubali, tukajipata sote tumeshabikia muziki wa Kilingala those days. Sasa point ya maana ni kwamba hata ukiangalia bongo hapa, jamaa wamesema wanaimba bongo music na wamekubali hiyo genre music na wanaimba bongo. Sasa sisi kama Kenyans tunakopi sana. Nafikiri ndio maana pia tunakosa kurepresent Kenya yetu kimataifa. Kwa mfano kuna nyimbo zenye ziko hapa. Sasa hii ukisikia Micro ana perform mahali, unaona vile watu wanajaa. Ukisikia Ohangla mahali, unaona vile watu wamejaa. Ukisikia Bango kutoka Coast, unaona Coast wanamiminika. So sisi artists wengine pia tunafuatwa na muziki ambao tumewa identify ambao hauna kuiga. Kwa mfano tumefanya nyimbo mimi na Alkenia inaitwa Shoma Dede. Shoma Dede means mtoto asome, kwa sababu eneo letu la mahali tunatoka elimu haijazingatiwa vile. Kwa hiyo tumekuja, hiyo ndo nyimbo mpya actually yenye tuna release. So wacha nisitoke kwa mada. Kwa hiyo tunajaribu kurudi katika enzi za kumiliki mziki wetu na kukubali mziki wetu, ndio watu watatupenda na watu kopi. Kama tunaigiza sana wa Nigeria, tunaigiza sana wa Bongo, tunaigiza sana
South Africa, tunakosa identity. Identity yetu. Na tukikosa identity, ndio mwanzo wa kuanguka mziki okay. wetu. Naangalia hapa katika mtandao wa Twitter, naona kuna mtu ambaye anasema, ni mtu ambaye anapenda zilizopendwa. Zile kutoka kitambo. Kwangu mimi kama ningefanya request ingekuwa taxi driver. Sijui kama mnaelewa taxi driver ama Stella. Na mwingine tena anasema wacheze Stella. Sawa. Stella bado iko sawa? Zote tuko sawa. Sasa ni wajua Stella tulielezewa kwamba alirudi kutoka ngambo. Unakumbuka Stella ule alitoka Japan akiwa na mjapani mfupi juzi juzi. Alafu jamaa alikuwa amesacrifice a lot eh. Alikuwa ameuza shamba kila kitu. Sasa tufanye gani bwana? Anza na Stella. Tuanze na Stella tusikie kwa sababu Stella alirudi. Na unajua hadithi ya Stella ni ile ambayo tunaipenda kabisa. Ah Stella ndio huyo. Okay. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibadilika kwenda ngambo. Chuo kikuu kwenda kusoma miaka mitatu kule Japani kusomea udaktari sela wangu nilikuwa na mchumba wangu tulipendana kama nyama alibatika kwenda ngambo chuo kikuu kwenda kusoma miaka mitatu kule Japani kusomea udaktari sela wangu Nilivyompenda Stella jamani, nilitolea kwa roho moja, nikauza shamba langu, sababu yake yeye, nikauza kamera yangu, sababu yake yeye, nikauza Nokia yangu nzuri, sababu yake yeye, niliyapate nauli ya ndege, na pesa zingine za matumizi kule Japani. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5 Hiyo ilikuwa tarehe kamili ya Stella kurudi Kenya Niliona uwanja wa ndege kwenda kumlaki Stella Nilikuwa na anga la kuruma uwanja wa ndege Nilikuwa na mako kironga uwanja wa ndege Mtoto mikononi Mama yake mchumba wake mfupi Mtine Japani Nilisikitika ndani ya moyo Nikakosa la kufanya Nilitamani nilie kigiyama Ama mefika Nikatamani nilie kikuyu Nikatamani nilie kiluya Lakini sikijui Nilibidi nilie kijaluo Anga tinga mwachoa Reshilei Sakso Makofi kwao kabisa. Naona mko sawa kabisa. Naona kwamba hata kwa mtandao wa Twitter wamesema kweli huo meimba kabisa. And of course what differentiates kile ambacho kinatenga mziki wa kitambo na mziki wa leo ni zile hadithi ambazo zilikuwa na maana.
kwa sababu kisikiza huu wimbo wa Stella ni mtu ambaye alitaabika sana ili Stella aende asome, lakini kurudi akarudi na maajabu. Mimi naweza sema kwamba utunzi wa zamani watu walifikiria sana kuliko leo. Leo inakuwa unachukua neno moja la matani ambalo linatumika mtaani, basi inakuwa wimbo ambao sio. Kwa hiyo watu wazima hawawezi kusikiliza, hawana muda wa kusikiliza mambo kama haya. Wanataka vitu ambavyo vinapitia katika maisha ya kawaida. Pia nafikiria zamani watu walikuwa wanaimba hawakufocus sana na biashara, the business side of music. Watu walikuwa wanaimba kutoka na feeling. Unajua wakati ukiimba kitu inakugusa inagusa mwingine. Lakini kitu ambacho kilitoka moyoni na ni kitu pengine imesha happen, kitu pengine inafanyika. Lakini once ukichukua karatasi na kalamu unatunga mistari ya kuimba unafikiria sana. Tunakosa maana mziki. Okay. Sasa nafikiri tumefurahia sana kuwasikia, lakini sasa nataka ile changamoto, ile challenge. Nataka kusikia wimbo wa Morning Express ambao umeutunga hapa tukimalizia, lakini tunawatakia kila laheri na muendelee vivyo hivyo ili mlete wasanii na watunzi pamoja ili waweze kuendelea vizuri. Kwa hivyo sasa huu ni wimbo maalum, special song ya Morning Express. Hebu tuende kazi. Okay, sawa. Twende kazi. Uko hewani sasa. Show my day, my soul, my